in passive venue. Shukrani za pekee kwa wafuasi ambao mekubali mradi wetu wa kujenga ikovilage yetu. Wewe ni jiwe letu la msingi. Nishati ya sayari. Sasa tutatambulishwa kwa sayari saba, iki yao, na pia tutawataja malaika wanaofanya kazi katika nyanja hizi, lakini hatutaingia kwa undani juu yao kwa kuwa wao ni wa mifumo ya kina zaidi ambayo kufundishwa baadaye, wakati wewe ni tayari zaidi na mamlaka zaidi ya kichawi kufanikiwa na evocation ya viumbe hawa. Majina yao yako katika darasa hili kwa ajili yako tu ya kukariri. Tayari tumefanya kazi na dunia, jua na mwezi iki, lakini wakati umefika wa kutafakari kwa kina somo hili. Nishati za sayari zingine ni moja wapo ya anuwai ambayo huingiliana na nishati ya dunia, kama ilivyo kwenye kitambaa cha kitambaa kinachoathiri kila kitu hapa. Jua, ukarimu na kiburi, rangi, dhahabu, njano na machungwa, siku ya juma, Jumapili, mawe, mawe ya njano, machungwa au dhahabu, chuma, chuma chochote cha njano au dhahabu, mimea, chamomile, alizeti, mdalasini, mwaloni, manukato, uvumba, sandalwood, kengele ya zodiac, simba, kidole, pete, kipengele, moto, mwelekeo, kusini, chakra, plexus ya jua. Sunni, mwongozo wa ulichokuja kufanya hapa duniani. Kuwakilisha ukweli wako, wewe ni nani hasa na kile ambacho huwezi kujizuia kuwa. Mapenzi yako ni abrasive, utubutu, juhudi, mwanga, butu na uponyaji. Imeunganishwa na uzuri wa kibinafsi, nguvu, uchawi na zawadi ya hotuba. Katika fomu za archetypal inawakilishwa na Buddha, Yesu, Horus, Mitra, Helios, Surya, kati ya wengine. Maua ya manjano pia yanawakilisha astro hii. Sifa za jua kuwa sayari amilifu ni kutoa uhai, kuvutia, kupasha joto, kuungua, kunga, kutenda, kukua, kufanya maamuzi muhimu, kutoa, kufanikiwa, ushindi, mwanga, uponyaji. Ukweli uko katika kile unachotoa kwa ulimwengu na sio kupokea. Jinsi ya kugundua ukweli wako. Ukweli haugunduliki, unajidhihirisha. Na jinsi inavyodhihirika ni kwako kujiweka mbali na kila mazoea ambayo ni ya uongo. Fanya tu kile unachojua au kuhisi unapaswa kufanya. Kwa hivyo swali linabaki: kuwa umekuja kufanya nini hapa? Wengi wanapoteza muda na nguvu kwa mambo yasiyo ya maana na kuvutia vitu vya thamani sawa. Jua, kwa mfano, ni kivutio kikubwa, kwani huvutia kwa mvuto. Na nishati yako ya jua inavutia nini sasa hivi? Njia ya mchawi haikuwa kamwe kitendo cha uchawi, urahisi na shauku. Ni njia ngumu ambapo kila kona tunajikuta na lazima tushinde. Ubinafsi huu ni kujua alchemy. Kuelewa utafutaji wa jiwe la mwanafalsafa ni nini, ukijua kuwa wewe ndiye unayongoza kufutwa na kuganda, jibadilishe kuwa dhahabu. Dhahabu ni sawa na kuangaza. Hivyo uangaze. Lakini kuwa mwangalifu na mwangaza wako. Nuru inaangaza, lakini inaweza kung'aa kipofu. Kwa kuwa kila kitu katika ulimwengu ni pande mbili, jua haliepuki sheria hii. Jua la njano huvutia kwa mvuto na mwenzake pia, jua jeusi. Kiongozi mkuu anapovutia umati, hutawaliwa na nguvu zake za jua, mioyo yenye kung'aa, yenye joto, akiwaangazia wafuasi wake kufuata. Mfano ambao tunaweza kutoa ni Moshe. Musa, ambaye alifuata safari ya shujaa mzima na kuwaongoza watu wake kutoka Misri kwa mujibu wa dini za Ibrahimu. Lakini mwenzake anatawala vivyo hivyo, mfano Hitler. Ni juu yako kutambua tofauti kati ya nguvu hizi ili usiongozwe au kuwa mwongozo wa nguvu mbaya za jua. Kwa hivyo jitambue, gundua mapenzi yako, ukweli wako. Jitambue na utajua ulimwengu. Ujue ukweli na ukweli utakuweka huru. Au ukijijua, utajua Mungu.
ni misemo iliyotengenezwa tayari na hata siku hizi imepunguzwa, lakini ni muhimu sana kuelewa. Angaza kama jua la manjano, lakini uwe na unyenyekevu wa kusema, najua tu kwamba sijui chochote. Kwa sababu katika sentensi hii, kuna hekima kubwa, kwa sababu kujua kwamba hakuna kinachojulikana, unapaswa kujua kila kitu unachojua. Ngumu, lakini tafakari kidogo, kwa sababu haya ni mambo ambayo hakuna mchawi anayeweza kukufanyia. Jua huleta nuru kile usichokiona. Zoezi la 79. Kupata usawazishaji na jua. Jua linapochomoza au unapoamka asubuhi, tazama mashariki na kusema, salamu kwako, jua kuu. Ijaze siku yangu kwa mwanga wako na joto lako. Jua linapotua, geuka kuelekea magharibi na kusema, salamu kwako, jua kuu. Niwezeshe nguvu zako hadi nihisi joto lako tena. Salamu hii lazima ifanyike hata ikiwa ni mawingu. Misimu ya mwaka. Kama tu tunavyolingana na nishati za jua, tunaweza kupatana na misimu. Katika majira ya kuchipua, tunaweza kusajili miradi tunayotaka kuanzisha na kupanda mbegu ili kuzidhirisha. Katika majira ya joto, tunatumia nguvu za msimu kuimarisha nishati kwa miradi yetu. Katika vuli, tunavuna mavuno ya juhudi zetu na makini na kile tunachotaka kuondoa kutoka kwa maisha yetu. Na wakati wa baridi, kama usiku, ni wakati wa kujitafakari, ndoto na kupanga kwa mwaka mpya. Zoezi la 80. Tambua misimu. Mwaka ujao, andika madokezo kwenye daftari lako katika siku za jua kali na ikwinoksi. Karibu Machi 21, Septemba 21, Juni 21 na Desemba 21. Rekodi hali joto, mawio na nyakati za machweo na hali ya hewa. Ulikuwa unahisi nini? Ulikuwa umevaa nini? Zoezi la 81. Majira. Masika. Salamu kwako, jua, kwa kupita mwaka mzima. Acha upya wako ulete upya wa furaha katika maisha yangu. Majira. Kwako, jua, kwenye safari yako ya mwaka. Nguvu zako zilete nguvu maishani mwangu. Autumn. Kwako, jua, kwenye safari yako ya mwaka. Acha kupumzika kwako kuleta utakaso kwa maisha yangu. Majira. Kwako, jua, kwenye safari yako ya mwaka. Na nuru irudi. Takriban tamaduni zote za wanadamu husherehekea kurudi kwa jua kwenye msimu wa baridi wa Krismasi, Hanuka, na kanivali ya kipagani ya yule sanjari na siku za kila mmoja. Kupanda bustani hutoa onyesho bora la kanuni hizi. Ikiwa unatunza bustani, hata mmea wa sufuria, kwenye dirisha la ghorofa yako, utagundua haraka kwamba dhana ya misimu minne ni pana kabisa. Zoezi la 82. Vase ya mafanikio. Nunua mbegu za basil, mint au bizari na vase. Unapozika mbegu, jiseme, mbegu hizi zinapokuwa, ustawi wangu unaongezeka. Andika alama za ustawi na uthibitisho kwenye chombo hicho. Weka mmea mahali pa jua. Mwezi. Unyenyekevu na uvivu. Rangi. Fedha, nyeupe, bluu na kijivu. Siku ya juma. Jumatatu. Jiwe. Selenite, hematite, opal, amethisto, moonstone, quartz, fluorite, lulu. Chuma. Fedha. Mimea. Ya aloe, lili, mugwort, jasmine, walnut, inatawala jani. Manukato. Jasmine, bustani. Ishara ya zodiac. Saratani. Kipengele. Maji. Mwelekeo. Magharibi. Chakra. Kutoka moyoni. Nishati hii inahusika sana na ndege yetu ya kihisia. Kama mwakilishi wa uke wote unaotawala ulimwengu, inagusa sifa zetu za kike kwa wanaume na wanawake. Inatufanya tukabiliane na upande wetu wa ndani, vivuli vyetu. Kwa nguvu ya kukaribisha,
Nishati hii hutufanya kukusanya shahawa na katikati ya vichocheo vingi, hutufanya kuchagua moja tu ya kuzalishwa. Hii inatuletea dokezo la chaguzi. Kwa hiyo, wasiliana na mashaka yako, na hisia zako, na upepete kila kitu katika mchakato wako wa kihisia, na hivyo kuanza kuishi kwa uaminifu na ulimwengu wako wa kihisia. Inasimamia hisia zetu, jinsi tunavyoona na kuhisi ulimwengu unaotuzunguka. Wakati kile tunachokiona haitoshi, hutuletea uvumbuzi wa kufanya maamuzi. Uchawi wote, uchawi, siri, uzazi, uke na wanawake wako chini ya utawala wa mwezi. Tunaposafisha ulimwengu wetu wa hisia, tunawasiliana zaidi na nguvu hii, ambayo hutuletea udhirisho zaidi wa angavu na uwazi. Kama mtawala wa maji, ana mamlaka kubwa katika ulimwengu na ndani yetu, kama sisi ni 70% ya maji. Tunaweza kusema kwamba mwanadamu, kabla ya kuwa na busara, ana hisia. Elewa tofauti kati ya hisia zako, taja kila moja ya tofauti hizi na uondoe kila kitu ambacho hutaki kudhirisha katika maisha yako. Hii ni sehemu ya alchemy. Kuelewa sababu ya hisia hizi. Iweke kwenye mizani na uone ikiwa uko sawa kujikuta hivi. Kuwa na unyenyekevu wa kuomba msamaha ikiwa umekosea. Kwa kuwa na ufahamu wa hisia zako, utakuwa na nguvu zaidi katika uchawi na katika ulimwengu wa kila siku. Nishati ya mwandamo ni angavu, ya hila, ya kinga, ya kushangaza, ya kufariji, ya kihemko, isiyo na fahamu, ya hisia, ya utambuzi, ya kupita na inaonyesha kile ambacho vivuli huficha. Awamu za mwezi. Nishati ya mwezi, ndani ya mila nyingi za kichawi, ni muhimu sana katika utendaji wa ibada, spell au uchawi. Nishati yake inaweza kubadilika kulingana na awamu ya mwezi kamili. Bora kwa miondoko ya mapenzi na shauku, uzazi, ngono, kufungamana na kutamu. Kwa ujasiri, nguvu, kupanua biashara, kusimama nje na harusi. Zoezi la 83. Kupata usawazishaji na mwezi kamili. Unapoona mwezi kamili, sema salamu kwa diski ya fedha ya mwezi. Jaza maisha yangu kwa nguvu zako. Mwezi unaopungua. Bora kwa ajili ya kuondokana na uraibu, kuondoa migogoro, kusafisha, kupakua, kumaliza mizunguko na kukomesha jambo muhimu. Zoezi la 84. Kupatana na usawazishaji wa mwezi unaofifia. Salamu kwa nyota ya fedha ambayo ni mwezi. Osha maisha yangu, safisha. Mwezi mpya. Bora kwa kutekeleza miradi mipya, kuanzisha kozi na shughuli, kuwa na mabadiliko katika maeneo yote. Zoezi 85. Kupatana na usawazishaji na salamu za mwezi mpya. Kwa diski nyeusi ya mwezi. Nifundishe siri zako. Mwezi mpevu. Bora kwa vipindi vya ukuaji na upanuzi, ulinzi na mageuzi ya kiroho, utulivu wa upendo, utamu wa upendo na ustawi. Exercise 86. Kupata katika usawazishaji na salamu za mwezi mpevu. Kwa upinde wa fedha wa mwezi. Jaza maisha yangu na upya wako. Mwezi wa giza. Kipindi ambacho mwezi hauonekani angani, ambayo ni siku 3 kabla ya mwezi mpya. Haupaswi kufanya aina yote ya ibada na kuwa na udhibiti mwingi juu ya mawazo hasi na mitetemo katika kipindi hiki. Wakati wanawake wana mdundo wa kawaida wa kila mwezi, kama mwezi, ambao ni kipindi cha hedhi. Kipindi hiki mara nyingi huitwa wakati wa mwezi. Ni wakati mtakatifu wa kutakaswa. Baadhi ya mila ya ngono inapaswa kufanywa katika kipindi hiki. Baadhi ya tamaduni huchukulia kipindi hiki kama wakati wa kutafakari. Wanawake wanajitenga na maisha ya kawaida ya kijamii na kutumia siku chache kupumzika. Tamaduni nyingine zilikuwa na wanawake katika kipindi hiki wakiwa wachafu na kuwazuia kufanya baadhi ya kazi, kama vile kupika, kwa mfano. Hili lilikuwa ni moja ya maswali ya kujua iwapo mwanamke ni mchawi katika nyakati za uchunguzi. Ikiwa mwanamke huyo angefanya kazi fulani, akiwa kwenye hedhi au katika kipindi cha ulinzi, atakuwa ni mchawi.
Kwa hali yoyote, ni nguvu kubwa ambayo inapatikana kwa wanawake, ambayo inaweza kuongezwa kwa nguvu nyingine zinazotumiwa katika ibada ya uchawi. Fanya mila wakati uko kwenye kipindi chako na wakati haupo. Hifadhi siku ya kwanza kwa upiaji wa mwili wako, kwa sababu nguvu zinaweza kubadilika na unaweza kupoteza udhibiti wa nguvu hiyo. Fanya kazi karibu siku ya tatu ya mzunguko wako. Andika kwenye daftari lako ikiwa unahisi tofauti yoyote. Kuna mazoea mengi na damu ya hedhi ambayo yana nguvu sana. Kupanda mwezi. Inajumuisha kukusanya damu yako ya hedhi, kuipunguza ndani ya maji na kuitupa kwa asili ili kuingia katika uhusiano nayo. Ni njia ya kusherehekea uzazi wa kike. Kutumia kachaka. Mojawapo ya dawa bora zaidi unayoweza kutengeneza kwa damu ni kuchagua kachata iliyozeeka kwa dawa badala ya pombe ya jikoni. Hiyo ni kwa sababu harufu ya kachaka huvutia vyombo zaidi kulingana na kazi unayofanya. Kachaka ya zamani zaidi itaongeza ladha ya damu. Potion hii inaweza kutumika kama dhabihu, sadaka, kufunga. Ongeza asali kwenye potion na una utamu pia. Vinywaji vyenye damu. Huhitaji kutumia damu nyingi kutoa lengo lako katika kesi ya lengo la kuunganisha au la kupendeza kwa mfano. Matone matatu ya kahawa yanatosha. Usisahau kutumia asali ili kupendeza potion. Inawezekana pia kuongeza matone matatu kwa vinywaji vya pombe. Katika kesi hiyo, damu lazima iwe safi, yaani iliyokusanywa wakati inaongezwa kwa kinywaji cha lengo. Mfano mwingine wa kinywaji ni damu na berries, hasa jorguba na raspberries. Kwa hivyo swali linabaki, lakini ninawezaje kuongeza damu yangu kwenye kinywaji cha mlengwa wangu bila yeye kugundua? Wachawi duniani kote, wanawake duniani kote huvaa kujitia kwa madhumuni ya siri. Pete zilizo na sehemu za siri, kwa mfano, huitwa pete za sumu na zinapatikana kwa urahisi kwenye mtandao. Kwa kazi hii, inashauriwa kutumia pete za fedha, zilizosafishwa hapo awali, zilizotakaswa na zilizowekwa wakfu. Katika kesi hii, tumia bidhaa maalum za fedha. Inapendekezwa kwamba utakaso wa kiroho ufanywe kwa uvumba. Chakula na damu. Inawezekana pia kuongeza damu kwa chakula kitakatifu. Katika kesi hiyo, lazima pia kuwa damu safi. Kimsingi, kinapaswa kuwa chakula kitamu linapokuja suala la damu na chumvi linapokuja suala la shahawa. Pia si lazima kuongeza matone mengi ya damu kwa chakula. Hapa kuna mfano wa mapishi ya keki nyepesi. Kufunga mikataba au kuongeza athari za herufi. Damu pia inaweza kutumika kama saini ya nyota. Kwa njia hii, tone moja tu linatosha kufunga mikataba ya aina yoyote. Damu pia hutumiwa kuongeza athari za speli yote. Iwapo unataka, kwa mfano, kuongeza matumizi ya ishara zako, kama Jan Fries anavyoelezea katika kitabu chake Visual Magic. Damu ya mwezi. Tunapozungumza juu ya damu ya mwezi, ambayo ni damu ya kike, tuna aina nyingi tofauti za potions ambazo zinaweza kutengenezwa. Dawa safi. Ambayo damu imekusanywa mara moja na kutumika mara moja baadaye wakati wa kunyunyiza kwa ibada nzima ya mzunguko. Wakati damu inakusanywa kila mwezi kwa muda wa miezi minne, kuhifadhiwa na kujilimbikizia. Dream potion. Wakati chombo ambapo damu imehifadhiwa iko karibu na mwanamke wakati amelala. Nia yake katika kesi hii ni kubadilisha chombo kuwa aina ya betri ya ndoto. Potion kuoga mwezi. Katika kesi chombo kinawekwa kuoga mwezi baada ya kuwekwa wakfu. Poda ya mwezi. Wakati damu inawekwa kwenye kavu, kioo na kuhifadhiwa. Tulitambulishwa kwa nguvu zinazotuathiri zaidi. Katika madarasa yanayofuata tutafahamishwa kwa sayari nyingine zinazotuathiri. Asante kwa kufikia mwisho wa video hii. Ikiwa ulipenda, like, share na ukiweza zingatia kuunga mkono chaneli hii ili mradi wetu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Viungo vya usaidizi katika maelezo. Impasse veni, impasse vado.